hilo kwa masaa kadhaa baada ya wachuuzi wa miraa kuandamana wakishutumu kubomolewa kwa vibanda vyao na serikali ya kaunti hiyo. Wachuuzi hao walifunga barabara kuu ya kutoka Nanyuki kuelekea Marsabit na kuwabidi wanapolisi kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya. Mwenyekiti wa wachuuzi hao Japheth Mushiri alishtumu ubomoaji huo akisema hawakupatiwa notisi yoyote. Mimi ni chairman wa watu ya miraa Isiolo. Hii chama yetu ama sisi wenye tunakaanga hapa, sisi tuko na certificate, tuko registered, tuko organized kabisa. Paka serikali inatutambua. Lakini sasa hii dhuluma inaendelea hapa. Unaona sisi wametufungia miraa. Kila siku shinda hapa ni kushinda wakitufukuza up and down. Ile unyasi hatuna, yani sisi hakuna kitu tunategemea. Sisi wenyewe tunalala hata jaa. Tunaumia. Mabanda yetu wamebeba mabati yote. Sisi hapa ile dhuluma tumeona ni kunyanyaso, na mbali tunaweza fanya biashara ya miraa ni kutua. Walikuja hapa wakatuonyesha tumebomolewa mara mbili barabara, na ukiangalia kuna vibanda kadhaa ziko kando ya barabara na hazibomolewi, lakini ka sehemu kidogo yenye unaona hapa ndio yote. Hii sehemu kidogo unaona ndio inaleta corona. Si serikali inafaa kutuangalia, kutujali ni wapi tunaweza fanyia biashara na soko ilifu.